Waziri wa usalama profesa Kithure Kindiki kwa mara ya pili mfululizo amezuru idara ya uhamiaji katika jumba la Nyayo hapa jijini Nairobi kutathmini jinsi shughuli za uchapishaji wa pasipoti zinavyoendelea. Waziri Kindiki ameahidi kuwa katika kipindi cha siku 14 zijazo mrundiko wa pasipoti zinazosubiri kuchapishwa utakuwa umeisha. Wakenya wamekuwa wakilalamikia kuhangaishwa na kutozwa hela nyingi ili kupata pesa ama pasi za safiri. Waziri Kindiki ameahidi kubuniwa kwa kitengo maalum cha kutoa huduma kwa Wakenya walio na dharura kama vile wale wanaotafuta cheti cha usafiri, kutafuta matibabu ughaibuni, na vile vile kabisa wanafunzi wanaokwenda kusomea ughaibuni na walio na barua za kazi kutoka mataifa ya kigeni. I gave in February, which is every applicant of a passport must receive it within 7 working days. And if it is an emergency, they must receive their document, their passport, within 24 hours. Once we sustain that objective, we will bring that timeline down again. But we want to go step by step.